I'm from Dandora. It depends on the crime I'm going to do, but come on, ni my bay, better we die together. Yeah. I like that. These people won't do that. Honestly speaking, you feel like this is just talk. You wouldn't, yeah. Why? Okay, I know it's a Boy Chalu song. I'll take a grenade for ya. Yeah. But I... You don't feel like you would. I don't need a Arusha and a duck. I'm coming to Arusha. I'm like, hey, kupite. Hey, Safi. What do you think? Is it true or false? Anyway, Julius Ngumbi, he's like mourning. Okay, I can't read the shorthand. Julius Bana. His shorthand is a little Xaxa. I thought it's like Khoisan language. I can't read that shorthand. It's yes. A little too much for me. Martin Luther and Samaruiri Kimbo. Show Iko Juu to Sana. Big up to yourself. Thank you for watching. The East Side Dance Parks. Mhambol and Sama tuned in from Naivasha, Kongoni. I will always be on her side because I would not like to lose her. May I go to Boy Children to a Janja? To tally the results at the end of the I'm show. I'm even yet to see a lady attempt to answer this question. Let's wait and see. They're like, me and Eve have stood and we've said we are not taking a grenade. You're near Bruno Mars. But are you saying the truth though? It's actually quite interesting. It's like, you know, the men are saying yes, they would. Mm-hmm. But maybe in reality they'd be like, eh. Yeah, I then know. You guys, the mm-hmm. ladies, you're saying mm-hmm. no, I would not. Then mm-hmm. in reality, you would, you know, defend your man, kabisa, mm-hmm. kabisa. Anyway, mm-hmm. let me read one more before we continue with the first interview. Young Rich James, thank you for watching the East Circuit. He's saying from watching from Embu County to Kolot. Thank you so much for watching the East Circuit. Our first interview. It's guys who started way back when they did their first audio in 2013, did their first video in 2014. I'm talking about Double C. It's a trio, but today, watatueleza kwa nini the third person amechelewa. Welcome to the East Circuit. Asante, asante. Karibu, karibu. Shukran. Umneza jintroduce majina za kiusani each yako na yako. My name is Anthony Ocheng, aka Was Dutchess. Was Dutchess. Yeah. Mini Richard Asembo. Naitwa tu Richie. Unaitwa tu Richie? Yeah, Richie. Enough said. Yeah, Richie. Hizo zingine tujulike kwa mbili. So who's the other guy and what's his name? Huyo anaitwa Walter. Stage name ni Estyler. Lakini job imemchelewesha kiasi. Job imemchelewesha kiasi. Yeah. Sawa, tuta attempt kuamini hiyo. Na Double C is a trio. How can you define your music? Unaona, as in, music yenu ni hip-hop ama ni nini exactly? Well, ni hip hop. Mm-hmm. Ni hip hop. Mm-hmm. It's an African, it's Afro hip hop. Afro hip hop. Yep. Na nini inspire your music? Like ever since then, najua what you thought in 2013, sekenye same nafikiria 2019. So saizi as a trio because unajua ni energy different. Ni nini inawaleta pamoja as a trio? Ni turn of events. Like mara mobsu andika ngoma according to kitu iko. For example, kuna time budango alipass tuliandika ngoma juu yake. Kuna time mmekaa tu mnapiga story maana hey, story na die tupeleke studio. Inakuwa hivyo inakuwa ngoma. Kaa ile latest song pia ilikuwa tu story tu ya mtaa inakuwaje kwa hivyo. Real life to situation, yani vitu za kufanyikia tu. Ni vitu tu za life. Kama tuseme uko tao. Tumbo imekuleta mtu wangu na umebaki na fake or intact tu wapi. Disenjoy ukimesi na hii ganji. Bas. Ndo hivyo, lazima utatrek. Lazima utrek hadi mtaa. Hey, kale sana. Na, unajua, it's interesting because you know you're young guys and most of the time hip-hop artists wale wako wa young. Ni magaldem tu wanafikiriaga. You're like real life situations. Ni aje umeka hiyo maturity kwa music. Lakini hata magaldem pia ni real life situation. So kuna hadi ngoma zao. Hii ni lazima. Yeah. Ni nani mna look up to in the industry saizi? Ndiyo maana tunajita crazy combination. Sawa. Hizi vichwa tatu, kila mtu wako na inspiration yake. Tuseme kama mi personally, mimi nampenda Darasa. Darasa. Yep. Okay. Yeah. Eh. Hey, mimi kuna msena look up to kweli. Okay. Honestly, kwa tu honest, msiko jina look up to ngumu. Labda
labda ulize mtu ningependa kufanya naye collabo. Like this new one is a new collab umefanya na Pasi P. Yeah, Pasi P. But so ni nani basi unaweza taka kufanya collab na yeye mwingine? Eh, hey, mimi nikapatiwa Ruby. Bas. Ruby. Ruby tu atizedi basi. Mbona yeye? Eh, hey, ode mwana vocals. Ukishoni vocals unaangalia Buda vile una smile hivyo. Eh, una the boy child, tunakuelewa. Eh, the vocals mse. Eh, vocals. Eh, safi kabisa. And the starting unajua mlianza 2013 the first audio video, yeah. 2014. But ka take a break. Yeah. Nini ilikuwa inaendelea within that part before mrudi tena music? Kwa nini mlichukua break? Well, tunakuwa design tuko yani tunastay pamoja. So kila mtu ana shughuli yake nini? Mmoja na stay yole, mwingine doni, mwingine kije. Sasa kuna time mambo ni mingi, shule, nini, works. Inakuwa saa kila mtu ashughulike na life yake kidogo, but at the end si upatana, tunafanya kitu. Mnaandika mamistari nini, yeah, nini. Yeah. Yeah, exactly. Watu andika tu kwao, unaandikia tu kwenye. Alafu mnapatana mahali. Eh, tunachanganyishia. So, kwa hivyo mkona like a WhatsApp group, nasema, in the topic, andika. Eh, tunabutiana tu, ni aje, kuna biti nimetumiwa hapa. Eh, tatu andiki tunakaa hivi na hivi. Hata auta follow up mkipata na studio na watu wenye imejel. Na ni challenge gani mmeface ever since coming back now? Because simulianda mmerudi sasa. Ni challenge gani inawasumbua sana sasa? Mwanzi challenges ni mob. Ni first maganji pia nini? Okay, studio. My challenges ni mob, but sini wanaume ni kujikaza tu, tunangangana nayo. Then tuna Bocha kujikaza. Angalau demo ameanza kushake kichwa. Si ni kweli? Bocha kujikaza. Safi kabisa. Now I wish the other guy was here because I want answers from him as well, because napata a sense ni different individuals, kila mtu analeta flavor yake. Yeah. So if someone was to ask you like where specifically ni nini unaweka kwa double C? As an individual, as an individual artist, on as a somebody. Okay. Kila mtu ako creative kivyake. Yeah. But feedback napata sana ni mimi ndo naleta humor. Ondo naeka humor. Lakini naonea kama ni kweli hujaacha kusmile kutoka nje. Smile ushinda hapo. Mistare. Nikula vizuri na kulala na kweli. What about you? Okay. Style nini? Yaani kila mtu ana stand out kivyake. Kila mtu ana stand out kivyake. Pia mimi najitambua, pia mimi by the way. Kwa hii group yetu tunakogana na kitu fulani, kila mtu anakoga na pride sana. Kila mtu anajielewa, amefika mahali anafaa. Kila mtu ni mkali. By the way, ukisikiza ngoma zetu mingi, inakoga ni kama ukisikiza vizuri na ni kama watu wanadisiana. Ukikupikwa akili. Kama mnadisiana even within the group. Yeah, it's inaitwa kukua inaitwaje ku nini? Kuna hiyo wadia ngoso unatafuta ni hiyo. Ni ku yani tuna challenge, nikatu ni challenge. Tuna challengeana. Na design nani mkali sana. Sasa unaona yeye amekuja na kibri yake akakuonyesha yeye ndio mdedi. Na pia mimi najitambua pia kila mtu kifua yake. By the way, ni mara mob sana studio. Unaenda unasikia huyu ameenda amekavasi yake, unazi. Una rabia yako, unaanza upya. Unaanza tu unasema ah huyezi ni maliza huyu. Anaposha, inabidi rabu umeanza tena. It's all about competition. Pia tunapata pia competition iko ndani ya group. Design yani huwa naweza andika lyrics upate hapana jo. Achana kulichini tena niandike yangu tena ni. Weke vizuri. Ni challenge. Na mmework na nani in terms of now production? Na mnaweza taka kuwork na nani sasa? Okay, tumework na award winning artist Chiji. Kwani unajua ndio umesema hiyo award winning inakaa award nyingine ya mtaa. Nikaa nilishinda plate ya gidheri bwana. Havana as in way back. Watu wenye tulikuwa tunafanya nao before to take break. Sasa hivi ndio wanasema mali wako nashika. Sasa ndio wanasema award winning. For example, video kwanza tulishitiwa na Rich G. Sasa hivi anajulikana fiti. Unashika yote imenye yako anajulikana kilianza naye huko. Sasa hivi yenyewe tumechange hadi watu tunafanya nao. Kama audio si ufanya na Danville ako namba 8. Ama alternatively tunafanya na Seda. Seda ako
kahawendani. Kahawendani. Yeah. Kuna kwa gena ile sound flani mnatafuta ye kuna producer. Okay. Ama mna flow kwa zote. Mbazi sikuweza flow kwa biti yote. Rauki ni kia biti ya Lingala saina kuchafulia mbaya. I keep telling her. Ebuweka Lingala. Hii ni challenge naweza taka kuwa na hip hop kwa Lingala. Ichafu. Kika biti na ichafu. Ichafuliwe. Hata before tuende mbali. Nataka mni do FAO. Nchapie line 2 mbili. Nchapie 2 line mbili. Unajua watu wapate feel na hiyo vibe. Oh. Individuality within the group. Ladies first. Guys. Kieleweke. Okay. Kutu sawa. Yo, I go by the name, Mas Duchess. Nazamisha ndani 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 ka agombo. Jutuko pamoja chumbani na kina wambo. Na ukinicheki kando niko na mipango ya kuwazamisha na hizi marisasi za Rambo. Dada vipi mambo, ndo ninalo jambo. Kama hii yako sijaiona tangu kitambo. Nimeshafanya investigation nikapata ni mukamba ndo mana karembo joka na meza. Oh. Hadi naona una sense maneno. Not fit for TV. Lazima nikujue ma respect. Ezekiel mtu wa korada. Sasa sasa naangaliwa mistari inaandikwa. Pachika, pachika. Yo. Yo. Mekuja last juu nimekuja kumada na kuaga very fast na niko sure hamna rada. Richi adifada kuniguza ni blanda na hii ni double C sukari ya kina dada. Nimezubani kicheki warembo wakitingisha hata yule fisi tumbo kubwa wanaridhisha. Mi wameniridhisha pewa kitu itisha hisi nomination but mamito na kupitisha. Tukipita hapo mtalipa. Buda. Ungewapea challenge kuningiza box. Safi, safi. I think that deserves a clap, you know. Yeah. Kwanza kuna line flani umesema, sijui sukari, zini. Rashi nalikuwa, ha? Na mafans, unajua, now you're getting new fans. Kuna wale mlikuwa nao kitambo, you know, when you were starting out. But now, I think, unajua, I think now mnaichukulia more seriously than you did back then. Yeah, true. So reception manifindaji ya WC. Okay, since day one tumekuwa tukichukulia serious. Nivenya okay. Pali tulikuwa jana si pali tulikuwa. Anadanganya. Sasa anadanganya. Tukifanya hiki tukianza kufanya high school. High school tulikuwa tunafanya juu ya rembo. Mara moja sana tumepanda hiyo stage. Kama funky nini? Eh bana, unapanda stage ndio uroge tu at least tutoke na manamba kwa shati. Tingia mtawi ndio kusema, kurudi class ndio kusema. High school tulikuwa tunafanya strictly juu ya mademo. Ya magalden. Eh na manamba. Lakini vile tulimaliza tukaingia studio, hata tukifanya studio bado tulikuwa tunafanya jam best. But I think your break ilitusaidia. Tulikaa tukajiita meeting tuko naye. Tunaweza juu ile support ilikuwa hata tukianza hatukuanza tu chini tulikuwa na mafan tukisema tuko na shows juu club gani club inajaa ala inajaa hata watu mtaa wamekuja wamejaa kwanza wanaelekea vibe yeah tuseme club ni buru naamini wakayole watoto wale watakuja sio watu wa buru watoto buru wa pigi wanakuja ku represent wanakuja ku represent watu wa kijana kuja ku support anto watu wa namba 8 wanakaa mnachukua cheki sasa tunajaza hapo na watu wa kwetu. So tukitoka hiyo club itabaki kitu imetupigia simu tena turudi. Juu sino tulijaza. Kwa sababu wana like vile mlijaza. Eh sino tulijaza na shika. Lakini nadhani hiyo ni kale. Alafu kuna hii kitu unajua siku hizi lazima uko vile tumeshinda tukaongea about individuality now as a group in terms of branding. Ni nini mnafanya ndio stand out sasa? Unajua kuna wale ma promoter wanataka kuja dabu sini nini wanaleta? Kwa meza, unajua? So ni nini inafanya mna stand out? Sisi ni all under one roof. Kitio yote tu. Kitio all under one roof. All under one roof. Una kumbuka ni kama ile super elefungo. Sisi sema jina haki jina za suhiwa. Sisi ni all under one roof, yeah. As in, msia seme andawa tupige show corporate, show watu nyetuwa metulia. Ipigwe KRNB ni nini itapigwa. Akisema tupige dunda, watu wa mke wanda kutingisha mahaga pia nisa watu. Itatingishwa sana. But then, being a hip-hop artist. Aponge sensor. Being a hip-hop artist inamanisha, uoneza flex kwa bitu yote. As long as uona jua chenye, una deliver. So, si wagasi.
Safi kabisa. Talking of versatility, the new track yenye umefanya na Pasi P ndio tumekama ku promote today. Ni kali sana na iko na a lot of versatility because unajua ni kali zinaenda zikisound different. Yeah. Another thing ni kwa sababu vile umesema hiyo dynamic ya kuchallengeana kwa kila track. Yeah. So, ni nini li inspire collab na ni nini li inspire the track now? Makosa ilikuwa inspired na DJ Afro. Sini vijana wa ghetto, so sidhani kuna boy ameishi ghetto ajao na muziki. DJ Afro ni nani? Unashika. So nile amemkamata. So ya makosa ilikuwa tu ma situation zenye ni tricky. Ni kitu yufanyikia tu mse anytime. Kitu yenye kama vile alisema uko tao na sia kudayorea na nipea ndio uko nayo. Ndio yenyewe ni fair. So ni either ukazi kwa gari ama utembee kwa uko fiti nashika. As in hivyo ndio makosa iko. Ni hizo tu ma situation ndio tulikuwa tuna nini. Ni ngoja kujibamba. Kali sana. So now this is Double C moja wao, apparently allegedly. I don't know how true it is. Ako kazini so angeweza kufika. But nataka sasa actually you just walked into the building. Come here. Kimbia. Stand right over there. Could you help him with the microphone? Now, my friend, introduce yourself first of all. Okay. My name is Estyla. I'm a member of this group. These are very, very talented individuals. On my right hand. Where were you, first of all? I was going to run errand, but I made sure I came through. Because it is important. Yeah. This is a very, very good platform for us to be able to showcase what we have. Now, when I'm on Gelea, we've come a long way. We've got our setbacks here. That is normal, you know. But we are glad we're here. When I was looking at you, you know, vile hata vile wanaongea individually, you're very different people. True. When other than music, what brings you together? What do you guys do for fun as a group? For fun. I want him to answer. Okay, I can say both of us are football fans, even though we don't support the same team. But that brings us together also. In terms of when we're together, when we're enjoying a game, obviously in such moments we tend to have differences because of the different vibe in terms of football. But what really brings us together is music. And also, other than Siku artists like him, there's so many things we have in common. Like, we almost grew up in the same neighborhood, we're in the same school, senior. So those are the things that we have in common. And then also the music part. Safi kabisa. So what one is our pata wapi? Tuko kila mahali manzi. Hawezi kwa kila mahali, uko kwa mood. Okay, tuko YouTube, Double C, D-A-B-O, space. Yes, tuko zilikuwa tricky manzi kupata double, ilikuwa hard. Tuko Instagram, tuko Facebook, same, D-A-B-O-C. You can find us. Social media to your own. Safi kabisa. We're about to play Double C featuring Pasi P. Makosa. It's the latest track. But before that, we had a topic of discussion. I know you want to throw a shout out. The clown of the group had to say something. But before that, we had a topic of discussion. Semigal de Mwako, I'm a commit crime. Unaweza mdefend. Unajua? Oh, nakaoreza unaweza mkinda. Ziko tajibu. Okay, unajua jo mbebe jo. By them kio kwa blanketi pamoja mnajua vitu zenye nyinyi mwaongea sawa. So kuna venye jo kwanza unajua si maboy chill tunapigana shida mtu. Ukikua pesa na sand. Shika kwa blanketi. Okay. Inabidi tu unamprotect kwanza. Huo ndio wako mtu wangu, inabidi. Personally inadepend crime gani, unaona? Kama ni crime yenye naribu image yangu and I know that is true. Kaina chapua picha hapana. Tricky, but if it's a Bonnie and Clyde thing, inakuwa tu Clyde. Right together. But kama ni kitu tricky. By the way.
inategemea ni scandal gani niko na inategemea ni scandal gani by the way for real kama yeye amepiga mtoto wa jirani saa hiyo hiyo nitamtetea hiyo namtetea hiyo namtetea hata unaenda unamchuna kidogo pia lazima umepiga hii side acha nipige hii side lakini kuna ngori zingine mara au sijui brayo amekuwa naye wapi ama kevo ama hai budi zipambana pambana hali yako eh pambana actually that was the most logical answer you know because unaweza kuna vitu zingine mtu anakutia unaona ni kama anakufanyia wewe directly so you can't really defend them there tell us Anna now you can throw your shout out as we play the track Makosa. Eh, naanza na Pasi P by the big up Pasi P. Shukran kwa kufanya hii track na for everything. Hata pia alikuwa kama hoja kam lakini big up na kutambua sana. Ah kuzo kuzo sema nikusalimia na TV. For what we got there. Eh na bibi ni out. Safi kabisa. Personally I'll give a shout out to the producer, Danville. He came through on the track. It wouldn't have been a success kama si yeye. And then also the video producer. Yeah, he did his magic and all that. So those are the two people that I can give a shout out to. Shukran, shukran. Okay, mamu siweke lawama nimekubiga. Shaz Sharif hapo. Big up. Yep. Safi kabisa. Thank you guys.